Saidi. Kuna mwanadada ambaye anaitwa Tunda kwa sasa hivi ana date na Ndalo. Na hii imekuwa ni moja kati ya couple ambayo kwa sasa hivi iko hoti. Yaani uko Instagram nikipita huko Ndalo Tunda. Mimi sina ushauri kwa Ndalo by the way. Ila kikweli mimi napenda sana trendy, napenda sana umbea, napenda sana mahusiano hivi nikisikia mwanangu Ndalo kamkamata Tunda kamweka kati. Ah, mimi ndo napenda maisha endelee. Ila kikweli jamani tusio watu wa kuombea mabaya. Yaani sio kila mahusiano ambayo tunaona mtandaoni basi kisa status ya mwanamke tuombe mabaya. Kila mtu ana status mbaya, kila mtu ana status nzuri. The way tu focus na mambo yetu. Mahusiano ya mtu mwingine jamani tuachie. Tusio watu ambao kucomment sana. Haya tuhusu. Nakuta ni mwanaume kabisa limekaa. Wataachana baba. Wewe mtoto wa kiume wataachana nini? Wewe mtoto wa kiume utakuja kusutwa ndugu yangu. Wacha watoto wa kike ndo wasutwe. Bwana mimi nafahamika kama Christmas story. Ni cheki hapo chini kama Christmas.